Poa sana. Nataka ya gapi? 200. Oh, ya 200. Aya hapa mkikuja hapa mkuwe mnaongea chap chap kwa sababu mnanipotezeaga wakati sana. Aya. Leo nimekuwekea kazuri. Leo utajifurahisha. Chap mama. Akoja wewe. Hi. Aya, aya, karibu. Customer wako unaniambia ningoje nini? Ati unasema nini hapo una shida hapo ukiongea tu? Unataka ya gapi? Ya gapi? Unaweza nifungia hii yote. Sidia uko na pesa? Hii ni pesa gapi? Ai, wewe najua uwezi dudua hiyo. Si unakuja hapa kunipeleka hasara. Sawa basi nifungia ya Aya, no, kai, si uongea bio. 5 times 10. Ama hiyo nyingine next time uje. 5 times 10. Oh. Au sidia unataka kama kawaida, unakuja hapa unasema haraka. Of course, sababu ni kwa kila mtu. By the way, usinidharau mimi. Ukikuja hapa kama ni ya 50 unasema hapa nakuaga busy. Mimi usinidharau by the way. Zile wakati wetu tulikuwa tunaiba hapo inaitwa busy. Ati nini? Abu niulizie Snapchat, abu niulizie TikTok my friend. Abu nyamaza, bora unilipe. Ina maana kwa chaweza kuachia. Nadhani 50 ni nini? Si wewe dea makasta wote wameninunulia ukabakia. Usinidharau my friend. Abu angalia, this is me when I'm bored. This is me when I'm bored. Sasa wewe na hizo sasa hizo unapenda. Ati nini hiyo? Mimi my pussy doesn't eat that. My pussy my pet. Kwani umesema nyama ni ya pet? Si mimi ni ya mapet. Wewe ni uache mjiga usikiana. Ukikuja hapa usini waste ya time. Hapa nakuaga busy, washa nikuongezea kibombe kimoja. Kwa sababu umesema ni ya pet. Sitaki mifupa. Enda ukae na nyama yako ama niende na kiti yangu. Hakuna kiti, hakuna pussy, hakuna paka. Hakuna pusi haipendagi mfupa. Wacha kunibeba ujiga. Abu wacha ujiga na ushike kanyama kako. Na mimi by the way na kulipa. Shika hapa. Ati? Madam. Oh, ati unasema unataka gapi? Nyama yaso. Ya 100. Nimekula nyama yaso pekee. Nipatie basi. Leo nakuuliza. Abu shika yako wewe. Wachoni wa 50. Na utume hiyo nimekuambia. Unitumie 60 na nisiwahi kuwa na hapa tena. Hapo shika. Haya. Haya, asante sana. Mungu akubariki. Sre queen.